Unaangalia Heaven Channel. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare pia. Jumbe wetu wa mchana wa leo unaeleza habari ya kuvuka. Lazima tukuvushe kukutua ngambo hapa ulipo kwenda ngambo ya pili. Utavuka wala usiwe na wasiwasi. Mwaka 2020 umekuwa ni mwaka wa vitisho, umekuwa ni mwaka wa ajabu, umekuwa ni mwaka ambao watu wengi wamekata tamaa. Kuna watu wanaonisikiliza hata sasa hivi wanatembea wakiwa wanahubiriwa habari mbaya na shetani, wanadanganywa kwamba 2020 wataimaliza. Nataka ni kuhakikishia kwa neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo ali hai, 2020 utavuka na utaimaliza salaba. Hilo ni guarantee, ninakupa guarantee. Kama Yesu atakuwa hajarudi duniani, na wewe kio utasikiliza maneno ukayakubali, na kupa guarantee ambayo kama kuna mahali unaweza kunipata uje kunidai, uje unidai, ni guarantee ninayokuwekea kwamba utavuka salama na utaumaliza mwaka salama. Kama Yesu atakuwa bado hajaja kulichukua kanisa, wewe ni miongoni mwa watu ambao watavuka salama na wataumaliza mwaka salama. Kama unaniamini maneno haya uko kwa uliko, piga kelele sema amen. Bwana ni mwema, atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Niombe sasa ufungue kitabu chako kutoka kwa kitabu cha Hesabu sura ile ya 32. Hesabu sura ya 32. Hesabu sura ya 32. Hesabu sura ya 32. Hesabu sura ya 32. Niombe ule mstari wa 32. Hesabu sura ya 32 mstari wa 32. Fungua Biblia yako, nataka nisome hapo katika jina la Yesu. Ningeona vizuri kuanzia kule juu, lakini naomba tu nianze hapo kwa kwenda ili twende haraka. Hesabu ya 32 mstari wa 32 anasema tutavuka. Anasema tutavuka hali tumevaa silaha zetu. Naomba nirudie. Anasema tutavuka hali tumevaa silaha zetu mbele za Bwana kuingia nchi ya Kanani, nayo miliki ya urithi wetu itakuwa ngambo ya pili ya Yordani. Naomba niyarudie ile maneno yanayokupa guarantee ya wewe kwamba unakwenda kuvuka kuiona 2020. Biblia inasema tutavuka hali tumevaa silaha zetu mbele za Bwana kuingia nchi ya Kanani, nayo miliki ya urithi wetu itakuwa ngambo ya pili ya Yordan. Mstari wa 33 Biblia inasema basi Musa akawapa wao, maana wao wana wa Gadi na wana wa Reubeni na hiyo nusu ya kabila ya Manase mwana wa Yusufu, ufalme wa Sihoni, ufalme wa Amori na ufalme wa Ogu na ufalme wa Beshani, hiyo nchi kama miji yao ilivyokuwa pamoja na mipaka yake, maana miji ya hiyo nchi iliyozunguka kote kote. Kisha wana wa Gadi wakajenga Diboni na Atorothi na Oroeli. Niombe kamata pia bibi yako, fungua pia kitabu cha Matendo ya Mitume ili kwamba niasome tu yote, alafu twende nikusaidie kile ambacho Roho Mtakatifu anataka kusema na wewe. Matendo ya Mitume sura ya 27. Matendo ya Mitume sura ya 27. Nami nataka nisome ule mstari wa 21. Biblia inasema na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula. Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kuto kunoa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Sasa nawapeni shauli, iweni na moyo mkuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza maneno ya Paulo, anasema sasa nawapeni shauli, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu itakayopotea ila merikebu tu ndo itakayopotea. Naomba nirudie ule mstari 22, nasema sasa nawapeni shauli, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana nafsi hata moja miongoni mwenu itakayopotea ila merikebu tu. Kwa maana usiku wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake
naye ndiye ni mwabuduye alisimama karibu nami. 24 anasema akaniambia usiogope Paulo, una budi kusimama mbele ya Kaisari, tena tazama Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Basi wanaume changamkeni. Haleluya. Anasema basi wanaume mlioku mnaonisikiliza changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba hata anasema namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyo ambiwa, lakini hatuna budi kupoelewa katika kisima kimoja. Naomba turuke usome ile mstari 33. Mstari 33 pia anasema na kulipokuwa kukipambazuka, Paulo akawasi wote wale chakula. Kwambia jamani kuleni chakula, akisema leo ni siku ya 14 kumgoja na kufunga, hamkula kitu chochote, basi na wasihi mle chakula, maana itakuwa wokovu wenu, kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wenu utakaopotea. Bwana Yesu akushukuru kwa ajili ya maneno haya ya ajabu. Asante kwa kuwa maneno haya umeandaa mchana wa leo kwa ajili ya mtu anayesikiliza. Hivyo hivyo alivyo katika yote anayoyapitia, magumu, mateso, tabu, kudharauliwa, kudhulumiwa, kutokufanikiwa, amejaribu mambo mara nyingi hatoboi, lakini Bwana neno hili umelituma kwa ajili yake. Nami nakusii sana neno hili likauangukie udongo ulio mzuri, udongo unaweza ukalifanya likue, lizalishe, likazae matunda na likawasaidie wengi. Katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa kwa neno lako ya kwamba imani huja kwa kusikia. Na kwa kuwa mtu huyo anakwenda kuyasikia maneno haya, acha imani ikapandwe ndani yake na mbegu ikamee sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tumesoma Biblia kutoka kitabu cha Hesabu kwa sura ya 32 kuanzia mstari wa 32. Tumesoma habari za ajabu. Hizi habari zilikuwa ni habari zenye historia kubwa. Biblia inasema kwa habari ya wana wa Gadi na habari ya wana wa Reubeni. Hao wana wa Reubeni walifika mahali katika vita ya kwenda kumiliki nchi ya Kanani, wakachoka, wakakata tamaa. Biblia inasema hao makabila mawili yalikuwa ni makabila yenye mali nyingi, yenye mifugo mingi, yenye vitu vingi. Walipokuwa wanakwenda kule katika nchi ya Kanani, nchi ambayo ni nchi walioahidiwa na Bwana, nchi ya maziwa na asali, wakafika mahali kabla hawajavuka Yordani, wako tu huku kupande, wakamsi Musa kwamba Musa, tunaomba baba yetu tusaidie, sisi tubaki tu huku kungambo, maana tumeshachoka, maana mifugo tulionao ni mingi, maana tuna haya na yale, hatuwezi kwenda paka ngambo ya pili ya Yordani, tunaomba tubaki hapa. Wakamsi Musa, wakatuma wazee kwamba Musa waruhusu wao wasivuke kwenda ngambo ya pili, wabaki Yordani, wabaki huku upande wa pili wa Yordani kwa sababu ya mifugo waliokuwa nayo. Ukisoma pale juu kirudi nyuma kabla hujafika mstari wa 32, Biblia inasema Musa akawaambia hivi, mtu yeyote ambaye hayuko tayari kuvuka kwenda ngambo ya pili hana sehemu yote urithi katika nchi yetu, hata rithi chochote, hata kubaliwa kurithi chochote. Mtu yote ambaye amekata tamaa, mtu yule ambaye amejaa hofu, mtu yote ambaye anahisi kwamba anataka kuishia njiani, kwamba 2020 hatavuka, Musa anasema hana sehemu yoyote ya baraka, hata rithi chochote. Wakastuka, wakachanganyikiwa, hawakuelewa. Musa akatoa ufafanuzi. Kuna maelezo ya kiufafanuzi Musa anatoa pale, anawaambia hamtamiliki chochote kama utakuwa na hofu, kama kuna mtu atapata wasiwasi wa kuto kuvuka ngambo ya pili, basi ajue biashara ya urithi imekwisha, hatapata hata miliki chochote kile. Nataka nikwambie, Biblia inasema mauti na uzima viko katika uwezo wa mtu mwenyewe. Mtu mwenyewe akiamua niendelee kuishi, anaendelea kuishi. Mtu mwenyewe akiamua kwamba nimekata tamaa, mambo ni magumu, nife, kweli tunakuaga, tunakusindikiza makaburini. Nataka nikwambie, waoga wote wanaweza wasivuke, lakini wote walio majasiri ambao wanasema mimi nitavuka, nataka nikwambie mchana wa leo ukinisikia, wewe na mimi tunakwenda kuvuka pamoja katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Musa akamwambia maneno hayo, alipoambia maneno hayo yakawaingia,
Wakamwambia Musa sisi tunavuka na hatuvuki kinyonge lakini tutavuka tukiwa tumebeba silaha zetu begani. Kwa nini wanasema tutavuka tukiwa tumebeba silaha zetu begani? Silaha zetu begani maraka tafasiri tukiwa tumebeba baraka zetu, tukiwa tuko vizuri, tukiwa tunajiamini, tukiwa katika hali njema tutavuka kikamanda. Hatuvuki kizembe, hatuvuki tukiwa tunalia, hatuvuki tukiwa tumekamata shafu, hatuvuki kwenda ngambo ya pili tukiwa tumekata tamaa, hatuvuki kwenda ngambo ya pili tukiwa tumelemewa na magonjwa, hatuvuki kwenda ngambo ya pili tukiwa tuna huzuni za familia, hatuvuki kwenda ngambo ya pili tukiwa biashara zimekataa. Nataka nikuambie tunavuka, oh, tukiwa tumeweka silaha zetu begani. Tunavuka tukiwa tumekaa vizuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami nataka nikuhakikishie mchana wa leo, wewe unanifuatilia hapa katika saa hii ya kuwekwa huru na kurejeshwa katika nafasi, ikiwa utanifuatilia vizuri ukasikia maneno haya, unakwenda kuvuka ngambo ya pili. Unakwenda kuvuka si wewe tu, lakini wewe pamoja na familia yako, wewe pamoja na watoto wako, wewe pamoja na biashara yako. Tumesoma ile Matendo ya Mitume, kwa sababu dakika zangu ni chache ningekupa ufafanuzi mkubwa. Matendo ya Mitume Biblia inasema Paulo alikamatwa, anasafirishwa, sasa anatolewa Israeli, anatolewa Yerusalemu, anapelekwa Rumi. Ni safari ya kutumia tanga, safari ndefu. Wanatumia vimaboti fulani ambavyo havina mashine, isipokuwa wanafunga tanga, kuna kitu wanakifunga pale mbele, wanapelekwa kwa upepo. Biblia inasema walipofika Krete, wakiwa katika safari yenye misukosuko mingi, matatizo makubwa, boti walilokuwa nalo linaelekea kuzama, kuna haya na yale, Paulo akawashauri akamwambia, jamani, Roho Mtakatifu ameniambia hii safari sio safari njema, hii safari haitakuwa salama, kuna matatizo makubwa yanakwenda kujitokeza hapa njiani, kuna haya na yale atakao kwenda kutupata, kuna watu wanakwenda kuhatarisha maisha, wengine hata kufa, tusiondoke hapa. Akawazuia kwamba siondoke pale Krete. Wao hawakumsikiliza, wakaambia wewe mfungwa, kwanza umekamatwa. Wakati wa Krete Paulo anapelekwa kutolewa Yerusalemu, si kwamba alikuwa ni mtu huru, alikuwa amekamatwa, anapelekwa kwa Kaisaria ili aende akahukumiwa, aidha kunyongwa au kufa au kuuliwa huko au kufutiwa gerezani. Ndicho kilichokuwa kinampeleka Roma, Roman. Kwa wakati Paulo anapelekwa, yeye ni mfungwa mle ndani. Akatoa tu ushauri pamoja na maskari wamemsimamia na bunduki zinamtazama. Jamani, mimi natoa ushauri, Roho wa Mungu ameniambia hata kama mmeniweka chini ya ulinzi, hii safari itakuwa mbaya, hatutafika. Tusubirini kwanza hapa Krete, then tutaendelea na safari. Wao hakutaka kumsikiliza, akasema wewe ni mfungwa tu, unatuambia nini? Sisi tuendelee. Wakatweka matanga wakaendelea na safari. Biblia ile safari ikawa mbaya. Dhoruba ikawa ni kubwa. Ukiyasoma ile maelezo vizuri, anasema kulikuwa na giza usiku na mchana, hawakuona mwanga. Hawakuona mwanga, kulikuwa na giza kubwa, giza totoro, usiku na mchana, mvua inanyesha, radi zinapiga, haya na yale. Siku 14 hawajala, hawajanywa. Biblia inasema wakafika mahali wakakata tamaa, wakaanza kuzitupa shehena zao, wakaanza kuitupa mizigo yao, ile mizigo waliokuwa nayo wakaanza kuitupa, wakaanza kutupa ili angalau wapunguze uzito ndani ya chombo chao cha usafiri. Wakatupa mizigo yote waliokuwa nao njiani, wakaitupa mizigo yao. Lakini hata hivyo hali ikaendelea kuwa mbaya, dhoruba ikawa ni kubwa. Paulo anawaambia, kama mngekuwa mmesikiliza maneno yangu kule Krete, niliwaambia tusitoe nanga, tusiende, tusubirie kwanza, safari hii sio njema. Lakini wao wakang'ang'ana. Sasa wanakutana na dhoruba, wamekutana haya na yale, kuna mambo mazito yamewapata pale njiani, hali sio njema. Wanatusaidia sana, lakini Paulo anasema kwa ujasiri, anawaambia wanaume, kuleni chakula. Leo hii biashara inakwenda kuisha, leo hii hakuna hata mmoja atakayekwenda kufa. Na watangazia na waambia, hakuna hata unywele mmoja utakaoanguka juu yenu. Bwana kusaidia mchana wale unanisikiliza. Nataka nikuhakikishe kwamba hakuna hata unywele utakaoanguka ikiwa utaniamini na kusikiliza maneno haya. Hakuna hata unywele wako wa kichwa utakaoanguka. Bwana anakwenda kukusaidia, Bwana anakwenda kukuokoa. Nataka nikuhakikishie, haijalishi wamekufa wangapi, waliokufa kwa corona, waliokufa kwa kansa, waliokufa kwa mateso kama haya ulionayo, sio wewe atakayekufa. Bwana anakwenda kukuvusha. Hakuna hata unywele mmoja utakaoanguka. Mungu akubariki sana mchana wa leo.
jioni ya leo kutakuwa na moto hapo kanisani, kutakuwa na nguvu sio kwa kawaida. Niombe usikose, maana tunakwenda kumuombea mtu mmoja mmoja. Mungu akubariki sana. Uhakika ni huo niliokupa na guarantee ya kwamba hakuna hata nywele moja itakayoanguka kichwani kwako. Bwana atakuvusha salama na 2020 utaiona. Mungu akutetee. Niombe sasa ukamate mkono wako, nataka nikuombee kwa dakika moja tu katika jina la Yesu Kristo ni hai, bila kusahau kushiriki baada leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya mtu ambaye amenisikiliza tokea mwanzo. Asante kwa ajili ya maneno haya ambayo umeyatuma na kusii Bwana. Imeandikwa kwa neno lako ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Maneno haya ambayo nimeyasema sikio kwa mtu yakafae kwa mtu huyu ambaye amenisikiliza. Yakafae kwa mwanamke aliyekata tamaa, ambaye anapitia dhoruba kubwa kuliko ile ya Paulo ndani ya chombo. Dhoruba yake ni kubwa mno, anapitia mateso, anapitia maumivu, amekata tamaa, na kusii leo katika jina la Yesu Kristo. Hata nywele moja kichwa chake isianguke. Apawe kuvuka salama kwenda ngambo ya pili. Mungu akubariki, Bwana kutetee. Tuonane 2020. Ninamwamini Bwana aliyesema tukutane Galilaya, nami nakwambia tukutane 2020. Bwana atakufusha salama, wala usiogope, wala usiwe wasiwasi na biashara yako inakwenda kuvuka, na hiyo ndoa yako itakuwa salama katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Amen. Amen. Amen.